La famille de Okamba Association TV Mafumbuni in a spectacle barakani le 15 août. Mousdele le 15 août. Na association Iwahirao Yorongolo Association. Hey, Kuzia, Kuzia, Kuzia Nikao, Pola Tia Association Tinman. Yorongolo Union des élèves pour le développement de l'enseignement à Barakani. Et wa madame sona tu apara hai hatakia wa sasi stoza tu zero zia zia be ntanda gwele lazima nuke babu wele ewa le 15 août 2017 ma tele mafumbuni itoka barakani mafala ya swandri sa 20h na lilo bure bure tu wele wa wany mfenzo bure na mshebe lo bure iyo itofanyilo arna place publique ya barakani na nyumtoko vavo mutsona mtoka mtopare bahati Mwone ifwa ya barakani. Iyo, iyo de asosiasyon ya barakani, ya jivwana wanata wafatrongo moride zo. Baraba bako ziko subenza ure zo kwe. Onso na jeje. Nename okawe. Mshaka mshakiki, majimajimi, tele mafumbuni wa shakiwa, na waizi. Mshaka mshakiki, majimajimi, tele mafumbuni wa shakiwa, na waizi. Mshaka mshakiki, majimajimi, tele mafumbuni wa shakiwa, na waizi. Mshaka mshakiki, majimajimi.